nataka nikazungumzie ukuta. Tunaposema ukuta, nafikiri kila mmoja anafahamu nini maana ya ukuta, ama ukuta ni kitu gani. Ikiwa ukuta umejengwa hapa, hata kama kuna mto wa maji, yale maji hayawezi kupita kwa sababu uko ukuta unazuia. Ikiwa kuna sehemu kulikuwa kunapita mifugo, lakini ukuta ukajengwa, hakuna mfugo utakaweza kupita tena mahali pale. Lakini ukuta huo unazuia chochote, hata kama ni upepo, usiweze kupita. Siku ya leo nataka nizungumze kitu kinachoitwa ukuta. Wako watu waliojengewa kuta kwenye maisha yao. Ziko kuta zimejengwa mbele ya uko ukuta umejengwa mbele yako. Uko ukuta umejengwa mbele ya kazi yako. Huwezi kufanikiwa kwa sababu ule ukuta unazuia wewe kuvuka hatua fulani. Hakuna mtu yeyote anayeweza kupenya mbele ya ukuta ikiwa ukuta umejengwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Joshua sura ya 6 na mstari ule wa 1, Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Biblia inatuambia wakati wana wa Israeli wakisafiri wakitoka katika nchi ile ya Misri, nchi ya utumwa, wakasafiri wakafika katika mji mmoja, mji wa Jericho. Neno la Bwana linasema Yeriko ulikuwa umejengwa ukuta, na wana wa Israeli walipofika katika ukuta ule, hakuna aliyeingia kwa sababu ya ule ukuta. Hata siku ya leo nasema na mtu mmoja unayenisikiliza, uko ukuta umejengwa mbele yako kuzuia usipige hatua kwenye maisha. Ziko ngome za kichawi zilizojengwa mbele yako kuzuia mafanikio kwenye maisha yako. Ziko ngome zimejengwa katika ulimwengu wa roho kuhakikisha ya kwamba wewe hautoki katika tatizo hilo ulilonalo. Wako wengine wamekuwa na mateso ya magonjwa. Uko na ugonjwa fulani, ugonjwa wa tumbo, na baada ya kuugua ugonjwa huo, shetani akajenga ukuta mbele yako kuzuia usitoke kwenye tatizo hilo. Biblia inasema hakuna aliyeingia wala hakuna aliyetoka. Wako watu wamezuiliwa kutoka kwenye mateso walionayo.
Wako watu wamezuiliwa kutoka kwenye umaskini walionao. Unapiga kazi, unafanya kazi, unafanya bidii ili uweze kutoka mahali ulipo, lakini inashindikana. Huwezi kutoka kwa sababu